Sí, y na upo ni kini kinene na kiumangala kibichambe karibuni sana inundu wakosa mwanyi wenu kutia mwadu mwanyi mkikikana ni mwakotu kwa tapongo na ito kinato mwabie tu hiyo mwa kumulenda. Are you ready? Guys, ndio tumefika hapa ndani tuwalete tu moja kwa moja. Ndio mambo inaanza. Ndio mambo inaanza. Mambo iko namna hiyo. Inundu akasuti Emily. All right.